inaitwa Shukrani Sonat. Kwa jina zuri, unatokea wapi Shukrani? Natoka Morogoro. Ulikuwa unanifuatilia kwenye mtandao? Uokoke kabisa. Ah, haleluya. Wa, piga magoti mwanangu. Yesu yuko hapa. Amina. Mikono yako juu mwanangu. Sema Bwana Yesu. Ingia ndani yangu. Nakupenda. Maana wewe. Ulinipenda. Ukajitoa. Ukafa. Ukazikwa. Kwa ajili yangu. Ee Bwana Yesu. Ondoa. Uovu wangu, nitakase kwa damu yako, nitakase kwa damu yako, na kukubali leo mbele ya watu hao, na kukubali ingia ndani yangu, uwe mfalme, unitawale kuanzia leo. Nimeokoka. Ee Bwana Yesu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, kwenye kitabu cha waliokombolewa, waliobarikiwa, walioinuliwa. Kuanzia leo namkataa shetani, nakataa mapepo, nakataa majini, nakataa dhambi kwa jina la Yesu. Asante kwa wokovu na msamaha. Amen. Tulia tu ni kuombe. Kanisa ina mikono kuelekea hapo. Oh Bwana Yesu. Mpenzi Yesu, rafiki mwema. Rafiki usiyechakaa, usiyechuja. Rafiki wa wakati wote. Kuna wakati marafiki hutuacha. Wengine tunapo